Miongoni mwa records bora kabisa alizokuwa nazo kocha Zoran, ambazo zimeweza kumpa ulaji wa kuinoa klabu ya Simba Sports Club kuanzia msimu huu na unaotarajiwa kuanza hivi karibuni, ni ile ya kufika hatua ya nusu finali ya kombe la mabingwa Afrika kwa ngazi za vilabu. Jambo hilo limekuwa likishindikana kwa makocha aliyopita kabla ya kutambulishwa kwake, kuanzia Darosa na mpaka Pablo, kitu ambacho kimewafanya viongozi wa Simba waamini kutokana na ushawishi aliokuwa nao na kulijua soka la Afrika Zoran, basi watafikia yale ambayo wanataraji. Nusu finali imekuwa ni kilio cha Simba kwa sababu ni mafanikio makubwa ya klabu kama atafanikiwa kufanya hivyo, kwa sababu itaonyesha mwangaza na ishara tosha kuvutia baadhi ya makampuni makubwa kuja kuwekeza kwa klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia nikukumbushe kuna ile African Super League, ambapo kama Simba atafanikiwa kufika hatua ya nusu finali, basi kutaendelea kuifanya klabu hiyo kuwa kubwa na kutajwa kila uchao na baadhi ya vigogo wa Afrika, kwa maana viongozi na kadhalika. Sasa kocha Zoran ameweza kuodokeza kwa kina kabisa malengo yake na nini ambayo anatarajia kuyafanya ndani ya klabu ya Simba Sports Club msimu utakaoanza. Jambo la kwanza ni kurejesha kombe lake la ligi na la FA, ambapo kwa msimu huu vyote hivyo vimechukuliwa na wapinzani wao wa jadi kabisa na muda mrefu, Young Africans. Lakini pia kuifanya Simba iwe na soka lenye kuvutia kama ilivyowahi kuwa hapo awali. Nikumbushe tu msimu uliopita chini ya Pablo Franco Martin, katikati ya msimu Simba ilianza kupotea kwenye lile soka lake zuri kabisa kutokana na pressure ilivyokuwa juu kwa kocha huyo, kwamba matokeo yalikuwa yanahitajika zaidi kuliko aina ya soka. Lakini Zoran ameahidi kwamba kutakuwa na soka zuri na matokeo yatapatikana ndani ya uwanja kama ilivyokuwa hapo awali kwa makocha waliopita kabla ya Pablo. Lakini pia kingine ni kuifanya Simba kurejesha matumaini na furaha ndani na nje ya mipaka Tanzania. Ikumbukwe tu Simba tayari ilishaanza kujiongezea mashabiki nje ya mipaka Tanzania, ikiwemo Zambia, Kongo na kwingineko. Tayari Kenya, Uganda na Rwanda huko mashabiki wanao kuanzia sehemu mbalimbali za utawala, lakini pia hata kwenye nyanda za wananchi. Lakini kama itoshi, pia hayo ambayo ameweza kuyadokeza itafanikiwa endapo kama sajili mbalimbali anazozihitaji zitakamilika. Kwa hiyo jukumu kubwa ni kwa viongozi wa Simba kusikiliza matakwa ya kocha ili yaweze kutimia. Maoni yako ni yapi kwenye comment section? Hapo ndio sehemu yako kujimwaga, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii, napenda sana na asante kwa kunisikiliza pia.